Naam, habari na bila shaka uko salama salimini hapo ulipo na kukaribisha katika takriban dakika 15 za mfululizo wa kipindi cha Ubalozini leo. Tukikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka ndani ya kuta za Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, Old Bagamoyo, Dar es Salaam, hadi katika speaker za radio yako kwa niaba ya radio wa shirika, sambamba na mitandao yetu ya kijamii tukitumia Usembassytz kwenye Facebook, Instagram na SoundCloud pamoja na YouTube channel yetu kupitia kifaa janja chako ambacho unatumia hapo ulipo. Katika Ubalozini leo wiki hii namleta kwako Julius Materu, afisa wa mawasiliano uenezi kutoka shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID. Yeye atazungumzia uzoefu wake wa kushiriki katika programu ya mabadilishano ya Fulbright ambayo ilimwezesha kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili nchini Marekani. Uzoefu wake ukoje? Ujuzi na usuli ama background yake elimu iko namna gani? Ungana nami Mohamed Mvumbagu na hii ni Ubalozini leo. Kama nilivyo kujuza kuwa leo niko na bwana Julius Materu, afisa wa mawasiliano uenezi kutoka shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani, shirika la USAID nchini Tanzania, tukizungumza naye kuhusu uzoefu wake katika program ya mabadilishano na elimu ya Fulbright ambayo aliwahi kushiriki, ambapo kupitia ufadhili huu wa mafunzo aliweza kutumia mwaka mmoja nchini Marekani akifundisha Kiswahili lakini vile vile pia akijifunza tamaduni za Kimarekani. Karibu sana bwana. Asante sana. Naam, hebu niambie kwamba wewe ni nani na unafanya shughuli gani hasa? Mimi ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo, uenezi na mawasiliano katika shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa. Na labda hebu niambie historia ya elimu yako ipoje kwa ufupi? Nimesoma shahada ya sanaa, masomo ya kufundishia ikiwa ni Kiingereza na fasihi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nimesoma shahada ya uzamili ya uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha Dodoma. Labda ulijifunza vipi kuhusiana na ufadhili wa Fulbright na nini hasa ambacho kilikuvutia kuweza kutuma maombi ama kushiriki katika program ya Fulbright? Nilijifunza kuhusu Fulbright kupitia rafiki yangu Marekani ambaye nilikuwa namsaidia kufanya kazi za kutafsiri. Enzi hizo yeye alikuwa anafanya utafiti kuhusu masuala ya maji nje kidogo ya jiji la Arusha, na nikavutiwa kuomba Fulbright kwa sababu niliamini hii ni fursa ya kipekee ambayo itanibadilisha maisha yangu, na pia ni nafasi adimu, ni nafasi adhimu kwa mimi kufundisha tamaduni yangu huku nikijifunza utamaduni wa watu wengine. Nilifundisha ngazi ya chuo kikuu, na chuo changu kilikuwa ni chuo cha kihistoria cha watu weusi, wanaita historically black college university, HBCU. Nilifundisha chuo kikuu kinaitwa Southern University and Agricultural and Mechanical College. Okay. Uzoefu wako, experience yako ambayo ulikuwa umekutana nayo pale chuoni wakati unafundisha, iko namna gani? Kwanza niseme ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kujua kwamba kuna vyuo ambavyo kuna vyuo ambavyo Marekani vipo kwa ajili ya kuenzi historia ya watu weusi. Haimaanishi kwamba wanapokea watu weusi tu. Hapana, ila tu ni vyuo ambavyo lengo lake ni kupokea watu lengo lake ni kuenzi historia ya watu weusi. Sawa sawa. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu nilikuta kwamba kuna mambo mengi mapya kwangu, na niliweza kuishi na watu kutoka tabaka mbalimbali za kiuchumi, jinsia, na pia marafiki kutoka familia mbalimbali. Ni kwa muda gani hasa ulikuwa umekaa na kupata yote haya ambayo umeyapata? Nilikaa mwaka mmoja wa kitaaluma. Okay. Ndio, nilikaa mwaka mmoja wa kitaaluma. Na labda katika hatua za masuala ya uombaji, ulifuata hatua zipi ili kuweza kupata hiyo scholarship, huo fadhili ambao ulikuwa umeenda kupata? Kwenye maswali ambayo tulihitajika kuandika, kulikuwemo na insha kadhaa ambazo zilikuwa zinataka tuelezee kuhusu baadhi ya mambo machache, labda ni namna gani wewe unaweza kuishi na watu kutoka nchi mbalimbali. Na kwenye mahojiano ya ana kwa ana ilikuwa ni muda ambao tulikuwa tunatakiwa kujibu baadhi ya mambo ambayo tuliandika kwenye insha zetu, lakini vile vile yalikuwepo maswali ya papo kwa papo ambayo yalikuhitaji kuwa na uelewa kiasi fulani kuhusu Marekani. Kimuhemuhe kilikuwaje hapo kati? Kimuhemuhe kilikuwepo kwa sababu kwanza ndo nilikuwa nimetoka chuoni. Kwa hiyo nilikuwa bado sijafanya
interview nyingi. Kwa hiyo ndio alikuwa mahojiano yangu ya Nimefanya usahili mara nyingi. Ile ilikuwa ni kati ya sehemu ambazo nimefanya usahili wa kwanza ule thabiti. Kwa hiyo nilikuta kulikuwa kuna watu kama watano au sita. Kwa hiyo kila mmoja anakuuliza maswali, ila maswali yalikuwa ni maswali rafiki. Tukirudi katika ufundishaji wako katika chuo cha watu weusi Louisiana. Ulikuwa na uzoefu gani hadi kuweza kupata nafasi ya kufundisha katika chuo cha watu weusi Marekani? Vigezo vilimhitaji mtu ambaye ana shahada ya Kiingereza kwenda kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa awali nilikwambia mimi nimesoma shahada ya sanaa na masomo yangu ya kufundishia ni Kiingereza na fasihi. Sawa. Kwa hiyo nilijiona nilijiona natoshea katika hivyo vigezo. Ndio maana inachanganya kidogo. Kwa nini ujifunze Kiingereza alafu kwenda kufundisha Kiswahili? Kwa sababu wale unaoenda kuwafundisha kule lugha yao ya kuwasiliana ni Kiingereza. Kwa hiyo unahitaji kujua Kiingereza vizuri ili uweze sasa kufundisha Kiswahili. Hakuna tofauti yoyote katika masuala ya uandishi, masuala ya ufundishaji kati ya Kiswahili na Kiingereza? Tofauti ipo. Na uliweza kuimudu vizuri? Ndio, niliweza kuimudu vizuri kwa sababu nilikuwa tayari ni vitu ambavyo nimeshafundishwa chuoni, ni vitu ambavyo katika kazi mimi kama mwalimu nilikuwa nimeshavifanya. Kufundisha nilikuwa nafundisha Kiingereza. Kwa hiyo ufundishaji ulikuwa ni tayari upo damuni na nilikuwa nimeshaweza. Kwa hiyo ilikuwa ni kubadilisha kutoka Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Niweza kwenda kwenye Kiswahili. Ndio. Okay, sawa. Tukizungumzia uzoefu wako sasa katika chuo pale ulipokuwa umekaa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Maisha yako ya chuo ni uzoefu ulikuwaje? Kwa kweli kwa maisha ya chuo nilijifunza mambo mengi sana. Kwanza nilijikuta niko katika mazingira ambayo nahitajika kuongea Kiingereza kila siku. Hiyo ambayo baadaye ilikuja kunijenga ilinisaidia. Sawa sawa. Mimi ni mpenzi wa kandanda. Pale kulikuwa kuna kandanda. Ilikuwa iko kandanda timu, ilikuwa timu tu ya wanawake na mechi zilikuwa ni chache. Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa mpenzi wa mpira wa kikapu wa vyuo vikuu. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria mechi za mpira wa kikapu na pia mpira wa miguu wa Kimarekani unaita American football. Sawa sawa. Na pia nilipata nafasi ya kuona hao wanaita cheerleaders hawa. Cheerleaders na Southern walikuwa tuna Southern University marching band, wana bendi yao nzuri sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi wakati nakuwa jijini Arusha sikuwahi kuyaona, na yaona kwenye runinga tu. Sasa nikapata nafasi ya kuyaona mubashara. Na ulishiriki katika kipi katika michezo hiyo? Baina basketball ambao umesema ushafanya. Katika kushiriki kwa nilikuwa shabiki tu kwa sababu hakushiriki kwenye kucheza. Kwenye kucheza nadhani walihitaji vigezo zaidi, uwe mwanafunzi kamili uweze kuhudhuria kwenye timu, kuwa mmoja wa wachezaji. Sana sana zilikuwa ni nafasi za ufadhili. Kwa tayari mimi nilikuwa mfadhili wa, niko kwenye mwamvuli wa Fulbright. Ni sikuweza kujihusisha na swala lingine. Kazi yangu ilikuwa ni kufundisha pia na kusambaza habari njema kuhusu Tanzania. Tukirudi kuangalia katika maisha ya chuo kwa ujumla, mara nyingi kutakuwa kuna ule msukumo wa makundi. Hiyo wewe ulikutana nayo Marekani? Unakutana nayo kwa sababu unakuwa ni kijana na unapata marafiki vioni, na ilijitahidi kuepuka kwa sababu kabla tujaenda tuliitwa Ubalozini tukafanyiwa orientation. Kulikuwa kuna afisa habari aliyekuwekwa pale, afisa uhusiano nadhani, alikuwa anaitwa Robert Quiroz. Huyo alituita vijana ambao tulikuwa tumesha pata nafasi sasa, tumeshajitambulika sisi na tutakaoenda, akatufanyia orientation na akatuasa kuhusu masuala kama hayo. Akasema mkienda mnaenda kufundisha tamaduni zenu, epukeni makundi. Akasema Marekani kama Marekani, vijana wana tabia zile zile walizonazo sehemu yote ile duniani. Kwa hiyo tuepuke makundi, tuepuke masuala ya madaraja, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni moja tu, kujifunza tamaduni na kufundisha tamaduni zetu. Naongera sana kwa kuwa balozi mzuri Tanzania na kwenda na kurudi kutuwakisha vyema huko Marekani. Shukran sana. Nataka zaidi kuweza kufahamu kuhusiana na uzoefu wako na taaluma yako kwa ujumla. Huu fadhili wa Fulbright ambao umekufanya ukaweza kwenda kufundisha na kujifunza nchini Marekani kwa kipindi cha mwaka mmoja, umekusaidiaje katika njia yako ya ajira hivi sasa? Ilinisaidia kwa sababu
kule nilikuwa nafanya kazi na Wamarekani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni fursa ya mimi, ilichonga njia ya mimi kuweza kufanya kazi na Wamarekani sasa. Lakini hata hivyo tukiwa kule kulikuwa kuna wanafunzi kutoka nchi zingine, kutoka nchi mbalimbali ambao tulikuwa wanafundisha lugha zao na tamaduni zao na wao. Kwa hiyo ilinipa pia nafasi ya mimi kuweza kukaa na watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo sasa naweza nikasema ilinitengenezea njia nzuri ya kazi ninayofanya sasa. Na kitu ambacho unafanya sasa hivi USAID, kwa nini unapenda kufanya kazi katika shirika la maendeleo la Kimarekani la USAID? Kwanza naweza nikasema kwamba kwa kufanya kazi USAID nahisi kama nimetimiza ndoto zangu. Na USAID inakupa fursa ya kukua kibinafsi na kiweledi. Na unapokuwa USAID kuna watu kutoka kada mbalimbali, kuna watu kutoka ofisi za elimu, demokrasia na utawala bora, afya, masuala ya fedha, kuna watu kutoka ofisi za ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo watu wote hawa unapokaa nao mida ya kazi au mida ambayo sio ya kazi, wanakupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kupitia kada zao. Sawa sawa, labda ni katika kazi pia ambayo unaifanya kupitia hao wote ambao unashirikiana nao katika kufanya kazi kila siku, labda ni sehemu gani ya kazi ambayo unaipenda sana? Sehemu ya kazi ambayo naipenda sana ni ile nafasi ninayopata sasa ya kutengeneza jumbe mbalimbali kutoka kwenye ofisi zao na kuwa moja ya watu ambao wanashiriki kufanya kazi za uwelezi sasa, kuelezea umma wa Tanzania na dunia nzima ni nini USAID tunafanya. Kwangu naona kama nimepewa fursa ya kipekee kuelezea habari chanya sana sana katika kipindi ambacho habari hasi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni swala ambalo najivunia. Asante sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, niko na bwana Julius Materu ambaye ni afisa habari uenezi kutoka katika shirika la maendeleo la Kimarekani la USAID nchini Tanzania. Labda katika kuweza kumalizia, Julius, ni ujumbe gani ambao ungependa kuweza kuwapatia watu mbalimbali ambao wangependa labda kuwa na kazi ama kuweza kufuata njia kama ya kwao kupata fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na balozi wa Marekani kama hiyo ya Fulbright? Kwanza ningesema tujitahidi sana ama tuepuke kukata tamaa. Tusikate tamaa. Omba kazi mara nyingi wezavyo, usichoke, kwa sababu mimi kutoka Fulbright mpaka sasa kazi ninayofanya haukuwa mstari mnyofu. Ili ni lazimu pia nilikaa miaka kadhaa bila ajira, ikanilazimu kurudi shuleni kusoma uzamili, shahada ya uzamili chuo kikuu cha Dodoma, na bado nilipata ajira, lakini ilikuwa ni ajira ambayo inakidhi mahitaji yangu, lakini ilikuwa ajira ya ndoto zangu, yani sikupata kazi ambayo ilikuwa ni imekidhi moyo wangu. Kwa hiyo baadaye, baada ya muda mrefu na baada ya mchakato mrefu, nikapata. Cha mwisho ningeweza kusema pia mitandao ya kijamii inasaidia sana unapoitumia vizuri. Mashirika mengi, taasisi nyingi na ofisi mbalimbali wanatumia mitandao ya kijamii kufikisha, kutoa fursa kwa watu. Kwa hiyo watu wajitahidi sana wawe wanaangalia mule, huko ndipo fursa zilipo, sababu dunia ipo kiganjani sasa. Okay, kama nimekupata vizuri, unamaanisha kwamba tusi vijana wasiache kuwa na njaa ya mafanikio na njaa ya kujaribu hapa na pale katika kuweza kutafuta ajira ili kuweza kukua zaidi? Ndio. Naam, huyo ni bwana Julius Materu akieleza uzoefu wake wa programu ya Fulbright. Shukrani sana kwako kwa kuweza kujumuika nasi katika ubalozi leo. Kumbuka kuwa unaweza kuchangia chochote katika haya ambayo umesikia leo kupitia ujumbe mfupi wa maneno kwenda nambari 0677 679 339, 0677 679 339, nasi utafurahi katika kuweza kusoma ujumbe wako katika kipindi kinachofuata. Lakini zaidi, unaweza kutufuata katika kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter pamoja na SoundCloud, na bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Usembassytz. Unaweza kuacha ujumbe wako, unaweza kulike, unaweza kushare, na vile vile pia kufuatilia maudhui mengine mengi zaidi. Hadi wakati mwingine, uliko nami Mohamed Mvumbavu, kwa heri.